Yo, kama kawiz, karibu sana kwenye entertainment. Ni siku nyingine nzuri kabisa. Story niko nayo hapa inahusiana na Harmonize. Of course jana nimekuletea story nyingi sana kuhusiana na yeye pale alipowajibu akina Salamu SK pamoja na Babtale kuhusiana na zile listi zao za wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2022, ambapo Babtale alimweka Harmonize katika nafasi namba 7 kwenye listi ya wasanii 10, si ndio? Lakini Salamu SK akamweka namba 10 Harmonize. Harmonize aliwajibu kimtindo na nini, lakini leo ameamua kurudi na issue zake za mahusiano. Lakini moja kati ya big story ambayo Harmonize ameanza nayo ni kuhusiana na yeye kudaiwa kununua magari matatu ya kifahari, ingawa ameyafunika bana, si ndio? Lakini gari moja ambalo linaonekana limi ya taili linadaiwa kuwa ni gari aina ya Mercedes Maybach, moja kati ya magari ya kifahari sana. Gari hii huwa namuona nayo mara nyingi DJ Hardy kutokea nchini Marekani, umeona kwa sababu kuna limu ambayo inaonekana pale, ingawa gari hiyo imefunikwa, na watu wengine wamesema limu hiyo uwezo kaikuta kwenye gari kama SG Clown au BMW na nini. Limu hii inapatikana kwenye magari ya aina ya Mercedes Maybach, si ndio? Kwa hiyo Harmonize bana, gari la kwanza kabisa kati ya hayo matatu inadaiwa ni Mercedes Maybach, na ameanunua kwa ajili ya kujizawadia katika huu mwaka 2023 ambao unakuja. Magari mengine pia yamefunikwa, lakini yanaonekana ni ya kifahari bana, kwa sababu hayaonekani kuwa ni labda ni Clown au BMW, yanaonekana na menyewe ni moja kati ya magari ya kifahari sana, umeona? Kwa hiyo Harmonize bana ameyaposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, na akampatanisha na ujumbe unaosema "Will you call me babe if I gave you one of this new year?" Umeona, utaniita baby kama nitakupa moja wapo kati ya hizi kwa mwaka huu mpya, si ndio? Kwa hiyo Harmonize hapo ni kama anamwambia sijui nani, sijui mchumba wake na nini, mchumba wake ni nani bana, si ndio? Hajaishia hapo, ameendelea kwa mbele kwenye Insta story pale ambapo kuna maneno mengine ambayo ameandika bana. Acha nikusomee kila ambacho Harmonize amekiandika. Ameandika kwamba "Normal, I make you rich first so we can be the same levels before I call you wife." Ameweka pale emoji za makopa kwa maana kwamba ambacho alikuwa kikimaanisha kawaida, umeona nitakufanya kuwa tajiri kwanza, kwa hiyo tunaweza kuwa katika level moja kabla sijakuita mke wangu, si ndio? Akaendelea kwa kusema kuna mtoto wa mtu anaukaribia utajiri kabisa kwa maono yangu, umeona kwa hizi ni drama labda Harmonize ameanza nazo kama zile za Kajala kipindi kile kununua Range Rover na nini, lakini hapa anatujuza huenda kuna mchumba mwingine ambaye yuko naye au ameshapata mpenzi mpya, ambapo anasema atamfanya kuwa tajiri kwanza ili wawe katika level moja kabla hajamuita mke wake, si ndio? Na amesema hapa kabisa kuna mtoto wa mtu anaukaribia utajiri kabisa kwa maono yangu, si ndio? Kwa maono yake sasa yeye Harmonize anasema hivyo, na maana huenda akawa na mpenzi mpya, mimi na wewe tufahamu. Kwa mbele ameendelea kwa kusema kuna maneno ambayo ameandika ni kwamba mimi nasoma kama ifuatavyo: mikono ya mtoto wa kike ina kazi zifuatazo, si ndio? Amezitaja hapa. Namba 1, kubandika kucha, umeona kwa mujibu wa Harmonize, si ndio? Namba 2, kuzishika nywele zake vizuri. Namba 3, kufungua zawadi pamoja na kuhesabu hela tena ziwe nyingi, si ndio? Namba 4, kushika funguo za gari full, umeona kamalize hivyo Harmonize. Na inaonekana haya magari ya kifahari ambayo amenunua anataka kumpa mpenzi wake mpya ni nani, au ni Kajala anataka kurudiane tena, anataka amvute kwa hizi ndinga mpya. Harmonize ndo anafahamu, lakini kubwa zaidi ni kwamba anadaiwa kununua magari hayo matatu ya kifahari, ingawa moja linaonekana huenda ikawa ni Mercedes Maybach, moja kati ya magari ya kifahari sana ambayo inatumiwa na wasanii wengi wa Marekani. Na ukinunua gari hii bana, huenda uko umetoboka, yani umetumia pesa ndefu sana. Sasa Harmonize anatujuza hapa magari hayo huenda kama amemnunulia mpenzi wake mpya, au mmoja wapo atampa mpenzi wake bana. Haijulikani hayo magari mengine mawili ni aina gani, lakini hili kama nilivyokujuza inadaiwa ikawa ni Mercedes Maybach, umeona kutokana na hiyo limu yake ambayo inaonekana hapo, si ndio? Harmonize ana mpenzi mpya, mimi na wewe tufahamu, ila kama una fununu drop comment yako hapo chini. Mimi ni Brands TZ, kwenye Instagram ni cheki kama brands_tz, si ndio? Hii hapa hivi ni entertainment. Until next time. NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja. Naongea na nani? Unaongea na Bwana Masumbuko. Karibu, naomba nikuhudumie. Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo. Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako. Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 199 bure. Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa. Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie? Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia. Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikusaidie siku njema. Asante kwako pia. NHIF, hakika matibabu kwa wote.